Assalamu alaikum. Hi everyone. Karibuni tena Hadija's Kitchen. Kama haujasubscribe katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Karibuni jikoni. Leo tutaenda kujifundisha namna ya kupika mahamri ya maji kwa njia rahisi sana. Natumai mtaipenda recipe yangu na mtaijaribu. Na mahitaji yetu leo tuko na unga wa ngano, nimetumia nusu kilo, iliki iliyosagwa, nimetumia kijiko cha chai, unaweza kupunguza kama haupendi. Tumetumia hamira kijiko kimoja kikubwa na mafuta ya uto au mafuta ya kupikia kikombe robo, na maji nimetumia kikombe kimoja. Hapo tuko na sukari, nimetumia nusu kikombe na nimepima na measuring cups. Kama hauna, tumia tu vikombe vya kawaida. Weka unga wako kwenye bakuli, weka sukari na iliki yako. Changanya vizuri hadi kila kitu kichanganyikane. Na huko kando hakikisha umebandika mafuta yako kwa moto, yani yawe yanapata moto. Manake tutumia mafuta yetu kuchomea unga. Mimina mafuta yako ya moto kwa unga wako na hakikisha hautumii mkono, manake utachomeka. Tumia mwiko ama kijiko kuchanganyia unga wako, alafu ukiona kama imepoa kama dakika moja hivi, anza sasa kuweka mkono ukitoatoa hayo mafumbo ama hayo madonge, manake hatutaki hizo lumps. Nadhani mnaona vile ninavyofanya. Kama hapo itakuwa na lumps, basi uko mbele, mahamri yetu yatakuwa na uharara. Changanya vizuri, yani uone unga wako umechanganyikana na mafuta na kila kitu. Sasa weka hamira yako. Changanya vizuri, alafu anza kukanda unga wako. Mimina maji polepole, usiyamimine kwa pamoja, na pia hakikisha kwa upande wa kipimo cha maji usizidishe sana, ama unga wako utakuwa maji maji na hautapendeza. Kama mnavyoona hapo, unga wetu umechanganyikana, lakini mimi nimeona bado yani ni mgumu kiasi, kabidi niongeze maji kijiko kimoja kikubwa. Na pia unaweza kuongeza mafuta badala ya maji. Kanda vizuri. Hakikisha unga wako kuanzia hapa mwanzo hauwi mgumu sana na hauwi mlaini sana, unakuwa katikati. Ukiwa mgumu huko mbele mambo yatakuwa mabaya. Kanda unga wako kwa dakika kumi, utaona mabadiliko. Hakikisha sukari yako imelainika vizuri na unga wako pia umelainika ama unalainika. Kadri unavyokanda utaona. Baada ya kuona unga wako umelainika, sasa unaweza kukata madonge yako. Unakata kulingana na size unayopenda mwenyewe. Chukua kisu chako, kata madonge size yako. Hiyo size niliyokata mimi hupenda hivyo. Kwa hivyo wewe kama unapenda madogo zaidi utapunguza, na kama unapenda makubwa zaidi pia utaongeza. Fanya mduara wako. Na mnaona hapo unga wangu haushikishiki, ina maana uko sawa. Vipimo viko kamili vizuri. Kama ingekuwa maji yamezidi, basi ingekuwa unanatanata sana. Fanya madonge yako hivyo yote. Chukua unga wako, weka kwa beseni, nyunyizia kiasi, panga madonge yako, finika na taulo safi. Wacha kwa lisali moja hadi ya umuke. Kama mnavyoona hapo yameumuka sasa. Na pia chunga sana usiyaweke karibu mno, manake yatashikana. Wakati ya kutoa yatakusumbua.
Hayo yako tayari kwa kuchomwa ama kwa kukatwa katwa. Nitawaonesha jinsi gani mimi hukata. Chukua unga wako, weka kiasi kwa kibao chako ama mahali unaposukumia. Hakikisha hausukumi sana, manake ukisukuma sana itakuwa ni papuri na mahamri hayafai kuwa papuri. Na kwa upande wangu mahamri napenda sana, yani yasiwe na nyama. Kwa hivyo kuna wengine wanapenda mahamri ya nyama, kila mtu anapenda mambo yake. Kwa hivyo fanya unachokipenda. Hiyo size mnayoona hapo, hiyo ndio ni size yangu. Mimi hupenda aina hiyo, yani upana ama unene aina hiyo ama kiasi hicho. Huku kando hakikisha umebandika mafuta yako kwa moto wa kiasi. Na hakikisha umemaliza madonge yako yote kabla uanze kuchoma, kwa sababu ukitaka huku na huku utaunguza mahamri. Na kama unaweza kufanya huku na huku, it's okay, unaweza kuendelea. Kini mimi hupenda kufanya hivi mwanzo, alafu ndio nichome kwa pamoja. Na kuhakikisha kuwa mafuta yangu yamepata, huwa lazima niweke unga wa ngano kiasi, ndio hiyo huwa inanionyesha mafuta yangu yamepata. Anza kuweka mahamri yako. Hapo unahitajika mkono wako uwe wa haraka haraka. Chukua mwiko wako sasa. Gonga gonga mahamri yako. Hiyo pia inasaidia mahamri kuweza kufura kwa haraka na kwa pamoja. Hakikisha kila linalofura unaligeuza kwa wakati, usichelewe ama yatapasuka na hayatapendeza. Geuza geuza mahamri yako. Na ukizubaa sana mahamri yatakuwa na rangi nyingi, kwa hivyo usizubae. Hakikisha unatoa ile rangi we mwenyewe unapenda. Kama unapenda ya kuungua, toa ya kuungua. Na kama unapenda mahamri meupe, toa meupe. Hilo ambalo limetoa, mimi hupenda rangi hiyo. Kwa hivyo natumai na wewe mwenzangu utafanya unavyopenda. Mahamri haya ni ya rahisi sana ama mapishi ya rahisi. Hayana shida, yani ni mara moja wakati wowote unafanya. Mnaona mahamri yetu yanavyovutia. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Mnaona mahamri yako tayari hayo. Tunaweza kuyanywa na chai ama nyama za kukaranga ama rojo la viazi ama mchuzi wowote ule ambao unapenda. I hope mtajaribu recipe yangu na mtaniambia yametokaje. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote ninayopost. Thank you so much. Bye bye.